naomba nyinyi wote mtuombee Kenya. Na ile kitu inasemekana tupitishe, mimi ni moja ilikuwa iko ndani ya hiyo BBI. Mimi ni moja ilikuwa karani huko. Nilikuwa komiti mzima nimechaguliwa na rais. Hakuna kitu mbaya kwa hiyo BBI. Afadhali msome na mpitishe. Baba askofu, wewe ongeeni. Tuchikanishe Kenya, tusipigane. Umetaja hapa mamao imeanza kuamka. Mataabu imeanza kuamka. Hivyo ndio Kenya inataka kulete vita tena. Tunajua hiyo miaka sote, sisi wanasiasa, msitufikirie sisi ni atujui tunatoka ruka gani, atujui. Unaenda kuomba wa Kenya kura na unaenda kupiganisha. Sasa ukimaliza, nani atakupatia kura? Kwa hivyo ningeomba tu kusema Kenya mzima, afadhali tuhubiri, mwenye anaomba kura, aombe na amani.